Kunayo mengi. Asante sana. Naitwa Evans Mhando, karibu katika habari za michezo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wameshindwa kupanda kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara baada ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na Mtibwa Sugar. Mmoja na kutoka sare hiyo, nahodha wa Yanga Nadir Harubu Kanavaro amesema bado hawajakata tamaa na wataendelea kupambana, huku nahodha wa timu ya Mtibwa Sugar Shaban Nditi akisema timu yake ilihitaji sana kushinda mchezo huo kwa lengo la kuingia kwenye 4 bora. Kwangu this is football. Ila bado tunaendelea na mapambano, bado ligi ni ngumu, alafu bado kwamba tuna michezo nyumbani na bado tuna nafasi ya kutetea ubingwa, bado hatujakata tamaa. Bado kwamba tuna nafasi na naomba tu washabiki wa Yanga Afrika wasikate tamaa. Ligi bado ndefu, mechi 6 ni nyingi sana, yoyote anaweza kapoteza na tukaweza tukasonga mbele na tukatetea ubingwa. Kwangu mimi bado chance ipo. Tuko na lesi za kutafuta top 4. Sasa hivi nadhani Azam na Kagera wametuacha pointi nyingi. Sisi leo tulikuja kupata pointi 3 lakini tumepata moja, sio haba, ingawa hajafikia malengo yetu. Vizuri sana katika kuanzia midfield mpaka defense, kwa sababu tunacheza sana kitimu. Sisi tuna mapungufu madogo kwenye kufunga, na hayo kila siku kocha anafanyia kazi. Huo winga wa Yanga Simon Msuva alikosa mkwaju wa penalti kwenye dakika 37 mchezo huo, na hiyo ndio ilionekana kuwa nafasi nzuri kwao kuweza kujipatia bao, ila shuti lake lilikwenda juu ya lango la Mtibwa Sugar. Kwa matokeo hayo, Yanga imefikisha pointi 53 wakiwa nyuma kwa pointi 2 na vinara Simba kwenye pointi 55 ambao nao jana Jumamosi toka sare ya bao 2-2 na Mbeya City maarufu kwa jina la Wanakoma Kumwanya. Katika mchezo mwingine uliochezwa kwenye dimba la Uhuru maarufu kama shamba la bibi hapa Dar es Salaam, African Lion imelaza Mwadui FC kwa bao 1-0. Hiyo ndio ligi kuu Tanzania bara. Twende TFF. Kamati ya saa 72 ya shirikisho la soka hapa nchini TFF imemuita mwamuzi Ahmad Simba wa Kagera kwa ajili ya kutoa utetezi wake kutokana na kuboronga kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara baina ya Yanga na Ruvu Shooting. Msemaji wa TFF Rafael Lucas amesema wanataka kumpa nafasi ya kujitetea na kabla ya kamati hiyo kutoa hukumu juu yake kutokana na kile alichokitenda katika maamuzi yake. Wote hao ambao watakuwa wanalalamikiwa na kwa mujibu wa ripoti zote zitazokuja, wote watafanywa kazi na wanapostahili kuitwa wataitwa. Na kwa sababu kwa nini wanaitwa? Wanaitwa kwa sababu ni utekelezaji wa maamuzi ya kisheria, kwamba ile principle the right to be heard, lazima umpe mtu nafasi ya kuweza kumsikiza kwa upande wake kwamba alikuwa na nia gani au alikuwa na dhumuni gani. Yeye anajaribu kufafanua na kamati na keti na kujadili hilo kabla ya kuchukua uamuzi wa mwisho. Hadi sasa tayari TFF limeshawaondoa kwenye orodha ya kuchezesha michezo ya ligi kuu Tanzania bara waamuzi 6 ambao waliboronga kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho kinatia shaka kuona idadi kubwa waamuzi wakiondoshwa kwa msimu mmoja. Katika hatua nyingine, kamati hiyo ya saa 72 imepiga faini ya shilingi 500,000 timu ya Yanga kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kutumia geti lisilotakiwa kwenye mchezo wao dhidi ya Simba ambao walipoteza kwa bao 2-1.